za michezo mara kwa mara hutumika kama kitambulisho au hata nembo katika mashindano ya aina yoyote ile. Hawa ni baadhi ya mashabiki wa michezo wanaokusanya pini na wao hubadilishana katika kila mashindano wanayohudhuria. Pin trading is a nice way to meet people. I still converse with many people that I have met over the years from different Olympics. They have come to my home, I've gone back to their home. It's just a wonderful way to meet people and the memories are wonderful. Mzee huyu kwa jina Gareth kutoka nchini Canada ana jumla ya pini 1,050 na amehudhuria jumla ya mashindano 10 Olimpiki. Trading, you make friends and meet other people, but they just exchange with other media, other athletes, anybody that has badges to trade with. Wakusanyaji pini hawa aidha wako na chama chao. Kwa wengi jambo la kukusanya pini za michezo sio swala rahisi, lakini kwa hawa walio nyuma yangu, hii ndiyo kazi wanaifanya katika mashindano yote ya michezo. Victor Ugale, KTN Stratford, Uingereza.